Ah bana tutafika mbona si washuta sasa kwenye video bashama nawe. Na nijekesha na baba. Nuka shute kabisa kule nje basi paka ishe. Yo guys, your boy Bash Chubia, welcome back to another banger of a video. We are joined by Swahili Gamer, Splash Fist, and we are doing general knowledge forfeits. If you haven't seen video like this, go check out my boy Bash Chubia. My boy Swahili Gamer, I just did it. Don't worry, we sure you enjoy the video. Leave a like, comment down below what you want to see, and yeah, this is hopefully, the part 2. This is the part 2 from this guy's video. Part 3. Nauliza swali, akipata wapigwa na wewe. Mimi nauliza swali, ukikosa na kupiga. Lakini interchange the meaning of the definition of the word. Wakikosa wote. Yeah. RIP to the both parents. First question. Name any country where the equator pass. Kenya. Easy, what is the capital city of Egypt? Cairo! Mauritania. Algeria.
Angoja angoja mimi yona tu mtu mwingine. Unasema sana unasikia wapiga tu endeleeni. Angoja angoja. Angoja angoja. Ngoja. Ngoja mwisho. Kinema mwisho. Kini bisa. Sema moja, sema mwisho. Central Republic of Africa. Ikomu iko Afrika ino. Ni aki Morocco. Shapos. Morocco red na star Rwanda. East Africa. Uja sema East Africa wewe na. East Africa. Iko karibu na nyinyi bana, wapa mwijua. Iko kama sisi Rwanda. Rwanda na tangulu ndo sasa Rwanda. Nishaka kuna mtu amejulikana Rwanda nani ambaye ndio kutoka Rwanda. Wakati ndio kutoka Rwanda nani? Msaidie hapa. Basi baada kile ukinionea mimi nitajua sasa. Mimi na sauti ya tempo. Sasa hivi. Sio ndio mkono wa right, mkono wa hii. Hapa nguvu ni huo. Mkono wa mimi chukua mimi na nyamaza hizi video zote. Mimi na chukua hapa hapa, atulie hapo hapo. Wallahi ndivunja shingo ndo. Ya watu ni rais mwana imisha bana. Ngewe kuna mwana anatembea sako za kudumu mwanzo choria. Napiga kila mtu sawa waona, napiga. Oh, ndivunja shingo. Mbona pia mjira kufunja? Wallahi ndivunja shingo. Basi hata ninafanya hapa hapa. Wasahau bro, wasahau. Tuangalie. Video wasahau. Haya. Sawa. Basi. Swali nini? What was the most downloaded application of 2020? TikTok. Wasema nafanya nini? Maswali yako general. Ngoja ngoja. General. Huyo jamaa ampiga shiko. Ampiga mshipa sije hapo mita. Alipresa haraka. Uko fit. Nenda kudara baba hii ka kweli. What does Maskia? What does CPU stands for? Central Processing Unit. Easy peasy. Okay, but I never splash. Because central, also shafiki central processing unit. Najua anafika central. Najua shafiki unit. Wallahi jenda. Check it. Angalia piga tena. Angalia sasa. Mimi wewe. Mimi nasemaje? Tulia, shaisha. Mimi nasemaje bro? Angalia kwenye video tena. Kama anapiga na nguvu, comment nitajibu GT5. Sawa, GT5 anapiga na nguvu. Jamaa GT5 ya bwana. Hebu fikiri hii video na kutana nitakuletea comment. Angalia jamaa GT5. Ona hii jasho lote la toka hii yote. Jamaa GT5 ya bwana. Ni huyo anakupa jasho si mimi. The Flash waiangalia. The Flash naiangalia. Pale mahali wanywa kahawa kwa itwaje? Jitters. Bro, Jitters mwenyewe season ya kwanza bro. Kila season iko season 1 episode 1 kwa kwenye episode number 5 na Iris. Episode zote ziko. Haya, niambie. Wallahi niambie ile la. Wewe jamaa, huyu mtu. Endelea. Ndio tuseme onea alafu endelea. Mimi naonea mmoja jamaa wallahi. Ila mimi na video kama mtu mdogo, na mtu mdogo amfiki video. Haya. Who is the most subscribed YouTuber? Nipai. Galia mwenye, angalia mwenye, galia. Oh, baka ni process bro. Sawa, mimi nakubali, video si wali. Jamaa swali rahisi. Nasema na mwenye. Kwanza bro. Wallahi sijaifungua YouTube. Sintambuye, acha sana subscribe kwake. Acha uombe. Wallahi acha nitakudara bwana. Ingia YouTube yako tu tumwangalie. Lakini nitakudara wewe ndio nitakudara. Vile zako zisijangalia za wiki. Simacha kwa nipitele. Ujangalia vile zako za mingo. Acha zako. Wewe ndio nitamdara na baika. Hata simuelewe kwa mdogo. Na kupitia nguvu size usije. Wewe nakudara na la mimi. Walia. Leo moja moja. What is the chemical symbol of iron? Iron. Fe. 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 Nasema fans. Mbona ndo kupiga pole pole? Angalia. Ndio za lamika. Angalia. Usifeche na asaa. Wale ungeniuliza ingekuwa utasijui lolote. Yeah. Aya. Sawa. Mmoja pole pole. Lakini sawa. Who is the current manager of Chelsea? Lampard. Alitolewa, si ndio? Alitolewa.
Are you ready? Yes. Name any country in the world. In the world, Kenya. In the world. Tamacha wa jibu sahihi. Bwana Fino swali. Ah, mimi bwana Fino swali shaisha. Name any country in the world. That starts with the letter G. Germany. Nasema. Tarejelea kwa video zaidi replay. Sawa, tarejelea kwa video tawana. Nasema kwanza kama nakudhurumu bro na kutuma hichi chano. Ni vipi nilikwambia? Nasema kwanza system. Nimeonea huyu mtoto anaenda pide polepole ndio ndio kitambo cha nyuti. Sasa mbona uko jisana na kudara? Na kudara na mwenye unajua tatu tuone video ndio paka video za kubosha. Fanya kuja na nguvu sasa. Ah. Sasa msharidi kama bado unakonea. Twende. Haya. Instagram. Who is the most followed female? Selena. Kim Kardashian. Akisema mwisho. Bro pata, the father pata, the boy pata, bro, staki ujinga, pata. Fali raisi. Female. Sema. Bro, sinakamia kukadesha na sena. Haa, sema. Haa, ngoja. Tupe hinti nzeri, hinti yengine ambayo tufanya raisi. Mpatia hinti. Kwa nini? Mpatia hinti mwana mashana, Ni model, ni actress, ni. Ni mwanamke. Kala mime. Female. Sasa female. Sasa tuambia, yani, yofanya kazi gani? Sasa takuwa mwapata. Sema bana, atakaipata ni riziki lake. Taylor Swift. Tafosa, wewe, tosh. Useme tuwa chumika, usema Taylor Swift. Kwa usema Taylor Swift tena. Ngoja. Sikiza, sisi la gome si mkadacha si Taylor Swift, kisha kwambia. Tande mtu ambesi katika hawa. Tande mtu ambesi katika hawa, lakini. Ariana. Mbata kuchukulewa kutonea. Mena kudera, meata sila, uwe fanya mambu wako wakalie. This is where we end today's episode. Hope you enjoy. Leave a like. 75 likes part 2 jama. Links in the description. So I need the G. Fresh fish. Chicos, I go ready, maskini. Yeah. Hapa naka fresh, bro. Hapa naka fresh. Peace.